tuna watoto wa shule, hata chakula hakipo. Sasa sehemu ya kulala haipo, watoto wa shule hawaendi shuleni. Yaani tuko watu 30 na kitu kwenye mji huu. Watu tunalala nje, chakula hatuna, namna watoto kwenda shuleni kusoma imeshindikana kwa sababu wamebomoa nyumba zote, na wazani kinaonekana hata nani afike anawataona. Okay. Naomba serikali inisaidie kwa famili iliyoterekezwa, kwa sababu chakula hakipo. Upande wa kwenda shuleni watoto hawana tena nguo zingine walikuwa nabugia nguo ndani ya nyumba, wanaangusha zile nyumba, nguo zinabaki humo. Kile kikao kilika, lakini kwa sababu ndugu zetu ambao ni mzee mmoja anaitwa Chacha Mwita Marandi hawakuhusishwa, kwa sababu wangeonyeshwa na wao eneo hili, kwenye eneo hili, kwa sababu sio eneo la mtu mmoja au watu wawili. Hata mimi nashangaa kuwa yeye ametoka huko kazini kwake kwa alipostaafu, kwa kuwa na hela akaja kuvamia tu na kuchukua kwamba hili eneo ni la kwao. Mimi sijawahi kuona hata siku na moja tangu wazee hao wamefariki, hatujawahi kukaa kikao chochote kwamba tunagawanya eneo ndani ya wazee wane. Walikuja watu kama wengi, niliona mimi hata siwezi nikatambua kwamba walikuwa ni wangapi. Walikuwa kama watu 30 na kitu. Walikuwa na manundu na mapanga. Walifika hapo na kuamrisha kubomoa mji. Hapakuwa na kiongozi yote wa mtaa wa... Kulikuwa na kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa kijiji ambaye ni Chacha Bigenga. Wakamuita, wewe mla njoo tusimamie tubomoe mji. Yeye mzee aliuliza barua iko wapi? Hata hakusema kitu, sababu si alikuwa ameshawekewa mahera. Hakusema chochote. Hapa nyumbani ni kweli sasa hivi hakuna sehemu ya kulala, wala chakula hakuna. Walikuja wakabomoa sehemu ya kulala wanafunzi na watoto. Hapa kali 20 na wako watoto 22. Yaani familia yetu jumla haina sehemu ya kulala. Wakapelekwa kwa mkuu wa wilaya. Walipofika pale mkuu wa wilaya hakuwepo, ila walilala pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Ndio baadaye tena wakarudishwa kwamba warudi kwenye kata. Mpaka sasa hivi hawana makazi ya kuishi. Na hata watoto wa shule namna kulala, asubuhi waende shuleni, makazi hakuna. Naitwa Mande wa Mbura Sabai, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Nyansurura ambako tukio lilitokea. Mimi kwa kweli swala hili nimehuzunika sana. Kwa sababu ya kuhuzunika kwangu, mimi kama unavyoniona ni mzaliwa wa maeneo haya. Na mpaka muda huu unavyoniona nina miaka 47. Nilizaliwa nikamkuta mzee Nyangi Matara, nikielewa kwamba hao wote ni familia moja. Hao waliokuja kufanya tukio na huyu anayelalamikiwa ni familia. Lakini baada ya kufika kwangu, hao watu kila mtu alikuwa na eneo lake. Huyu mzee alikuwa anatembea maeneo hayo ya huko, analima huko kwa sababu mimi nilimuona anaishi hapo tu, hapo jirani. Akawa analima eneo hilo linapoteremka huko upande wa huku magharibi huku, na huyu anamiliki upande wa mashariki huko. Wakipanda hivyo hivyo kama navyoona wanalima kwa muda huu.